day for dance. Sasa unajua wewe ndio unaenda job leo. Yeah. Wewe ndio uchape job kwanza. Mm-hmm. Then tutapatana jioni. Ati? Kukusumbua? Yeah. Wewe? Mm. Demu yangu? Imagine. Hebu niambie huyu jamaa anakaaje? Huyu jamaa anakaaje kwanza? Jamaa mfupi hivi. Eh. Dark. Eh. Alafu akona sura ngumu. Ah, ati sura ngumu? Mm. Hao nawajua. Hao najua nini nawasumbuaga. Uh-huh. Anakupata saa ngapi? Tuseme kama 5 hivi. 5 za jioni. Eh. Si saini for saini kama 4:30, si ndio? Mtapatana kwa rudi gani? Hapa tu. Nataka leo muende mpatane. Mkipatane, acha nikupatie kitu fulani. Uende umpatie, sawa? Eh, unajua nini hii inawasumbuaga? Eh? Unaona hii? Umeniambia ni jamaa mdaki hivi mweusi mfupi hivi, si ndio? Ene umpatie hii, umwambie. Umwambie unajua nini inawasumbuaga. Umrudi umpatie nini? Umpatie hii, sawa? Na usikose, huyo jamaa atakufuata tena. Sawa. Na tafadhali ufanye hivyo, sawa? Eh, na usichelewe jioni. Ukuje haraka. Nini nakusumbua sasa? Nakwambia mimi nafanya. So what? Si uko na mtu ama? Mhm. Si uko na mtu nini? Unajua tata side chick sika bwana. Side chick nini? Nini unataka? Mhm. Mhm. Okay, najua kitu inakusumbua. Ati? Najua kitu hiyo inakusumbua. Ah, nini? Shika hiyo.